yatim, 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 yatim. Ope masudi, baba karoya washimo leo masudi. Ope masudi, masa kafrazi make maisha makaroya masudi. Pasio mwana viona hivi ona la mose bino masudi. Bana wewe sasa bato uishi bile masudi. Sasa mwana mwana na tuma onde. Ushimo leo masudi one mto. Ushimo leo masudi. Ushimo leo mtu kwa masudi. Mwana fanya pigi magongo, tunataka ni tena ndani. Bon. Masudi one mto masudi. Hiyo mola ama bino mwana wa mama masudi mwana wa mama. Ni sina tege mwe manga mwana wa mama. Bagomo ita bino masudi. Ushimo leo ni ushimo leo. Bon, pepa. Patawilena,
Kwa mwana leo ni mwose.
Eu não sei se você está fazendo isso.
Mungu ujaza ulimwengu na umaridadi. I'm going to go to the house.
Mais quand on vous chimie la masse, on est mouton. Vous chimie. Karibu, jolo karibu. Atu babine. Amani no. Uwachiri na olo. Mpone yato na hui na ane. Malama bide. Yungi, no sole nyo jose. Enyote, ah, wo. Baka le nu. Sole nyoati. Nyoati. Mbe ni uye, mapan. Oko so la. Hini kana wucha ano. Uwe. Uwe sampake ama sudi. Uwe yaki sampake ama sudi ya. Ya uwe manga. Kisi yungu la mama sudi ya ano. Meno mungu. Mwewa kele, masudi, wane mtoshikile asanga, kaba alo kaya we, kama eli imba, kata emu bunde ya. Kila usuku ni mwela, kila usuku wani gila nyumba, aku tango chwa lewa, mingyo, madina kilu wana, madipika bake bato. Ante olewa kento, olewa kento mwela, umushina ale mbya. Ena kento tanajibia itu imu, ale makofu, po. Ashile tuwa umwetuwa, mwela biko bayo amto, hivi ashile. Yo tabili bangene hawa ni shimutani na wote mbaka bino atimye bitambulisho mecha chula ano ni we ashimwe ni bino ashine da kiri tambulisho kumbe ashike bi achika beke bitambulisho ashike bitinya u isola maonde o ashimwe to mono wishibili ushe tibide umlesi mwana bikushi ba umlesi o betela la o mwana ba umlesi baba ni pela nini ili ashisha ta kutangu welwa lola bi bino amu tike mu wishibili ewe na umlesi ta tofauti ene tele mano bino ta na imu. Sawa, gra na ungwa wibionge, mba kalua ata masudi na haki, ashile shindikana sana. Masudi ni tayamu shikika. Bajote kibi sambo, tabi ana masudi, abili. Isongola yawa masudi tamu ungwa. Masudi unamila na ojibibi, wani masudi ni ishile kimbembe o, atari. Na ini na masudi, utatumu helewa ana. Masudi na mbwela ali obi, shina vasha, wana vole obi. Yani ni mupata, ani avole obi, wabati paka na nungishi munga oba avole, kwa hini na obi. Fawana, nini mafuta, yonu ukaribu. Ele lema, yu wangai, yu nyatete lema binu lo. Lo, elia, yu nyatete, yani. Sikitigo. Ule, ule, kutenu, ane mto. Ma. Mafuta shiki angeli umbebe. Ile mwona, yu konde vila. Tashi konde. Kila mtamu mwleti wabari wane, yu wana mipishe ndaba. Yabu na ndaba. Yano tofauti, mareli, nikabu, uashiri, uashiri, uashiri. Shiki mara maonde, masudi, yani masudi ya. Bobi. Ele lema. Ule bia mokonte na bimi nani. Am utoyu mara binu wanyama. Atuyu na bima dineti o mara. Mareni o. Pin o nyata wanyama binu. Hachi nyabita mulisho. Anu marekani. Chwano ha. Binu ya mochwano ha. Le kumu suku. O tuwa boko wanyama binu. Biashi mu ene. Manu ma marekani. E mu amadebe ono. Eten to binu. Atuma mara atuono. Bobi. Numo shauri anu bakana onde ino ake moro. Numo. Ikutu numo lera bakalo ala ati masuri. Eh no sambo le sambo veni mo muishi e sambo ya nani mwango menu shiki ole no nento masudi shiki ili kama alu kwa kama ili mpaka ni mtashi muli tu tu weni wino ya kama kam to itibile kam to nangu atangu banganga tangu atangu yolo la mangu masudi anaba kakirita ili sawa. Naina musa kusibe pake bili yosa. Umishi mshinga beli. Nawe na mwana uo vini mwana mwana tubwa lolo kama hao. Yona ni mtuweza ngae we mazuri.
Hello? Yeah, is this Masoudi, one of Masoudi's family members? Yes, I'm his big brother. Hey, what happened to Masoudi? I'm good, what happened to him? How you doing? Good. How you doing? I'm good. You doing good? Yes. Yeah, I was telling you, I have some pretty bad news to tell you that. Bad news about what? What happened to him? What happened to him? What happened to him? Your brother, listen to me. Your brother have gotten in a really bad car accident, and right now he's really in bad condition right now. So wait, what? Can you say one more time? Your brother's at the hospital right now in really bad condition. Masoudi! Masoudi! What happened to Masoudi, though?